Kwa muda mrefu tumeona kwamba ni kama tangu devolution ingie, ni kama machifu wengine wameanza kuona hawana role. Lakini leo tumeita ili tuwakumbushe their various roles, vile the law provides, role ya national government vis-a-vis role ya county government. Lakini pia nimeambia machifu kwamba wako na bahati kwa sababu mashinani wao hawana role, hawezi kuperform. Unlike at the county level and national level, where the constitution clearly states the specific roles of the two governments, levels of governments, chief ana jukumu la kusensitize watu wake on every aspect of development, kwa sababu yeye ako mashinani, anakaa na watu mashinani, na mashinani watu wajui tofauti ya role ya national government and the county government. And the chief being the leader at that level, ni lazima achukue majukumu yote. Lakini nimewaambia machief kwamba they should not leave a vacuum in their locations or sublocations. They must provide leadership, because that's why they are there. All the roles za maendeleo, all the roles za serikali ziko kwa shoulders zao. And on top of everything, lazima wahakikishe kwamba kuna security na hakuna passing of the buck. They are responsible, the buck stops with them. Na wamekubali kwamba kuanzia leo hata wale ambao wa unsure of their roles in the location watarudi kule na kuweka mguu wao chini. Ni vyema serikali zote mbili, serikali ya county na serikali kuu, washirikiane sana, kwa sababu hata katiba mwenyewe imesema the two levels of government must consult. The two levels of government are interdependent. There's no way one level will work alone. Ni kwa misingi hiyo ya katiba ndio mimi county commissioner na machief wote kutoka kaunti hii tumeweka vichwa zetu pamoja kwa lengo la kuboresha maendeleo ya kaunti hii, kuona kwamba usalama ya kaunti hii iko sawa sawa, mambo ya kulinda mambo ya mazingira na mambo mengine ya maendeleo yameweza kufanyika vizuri zaidi kama ushirikiano upo kati ya serikali ya county na serikali kuu.